Wavulana wa Ruai, tunapeperusha shairi lenye mada, pongezi Captain Karauri, mtunzi wake Bigi Tonga. Karibu ukumbini twaingia, twashukuru Rabuka, kazi yako twasifia, njema kafanyika, matendo yako twasikia, tumeyaona kwa hakika. Pongezi Captain Karauri, kongole zetu zipokee. Kwa mchezo unasi, mipira metupatia, meshugulikia fanisi, motisha metutia. Wewe kweli unasisi, bidii tutatia. Pongezi Captain Karauri, kongole zetu zipokee. Pia ofisi mejenga, na sasa unazindua. Gange nzuri umepanga, Ruai twachangamkia. Mola naye kapanga, uwe mwema kweli kweli. Pongezi Captain Karauri, kongole zetu zipokee. Mwalimu mkuu naye, kweli hatutakusahau. Bidii zake naye, zaonekana wasiwasi. Michezo kwake sie, meshiriki kwa kujikaza. Pongezi Bwana Ng'anga, kongole zetu zipokee. Tumemaliza, twaondoka, si tuonane.